ukiangalia Mwanzo sura ya 3 na fungu la 1 mpaka la 3, ni andiko ambalo linazungumza yale mazungumzo kati ya Hawa ambaye ni Eva pamoja na Shetani aliyejifanya kuwa nyoka. Sasa kuna kitu ambacho nikapata maswali kwamba Shetani alijuaje ya kwamba ule mti ambao ulikuwa katikati ya bustani ya Eden, alijuaje kwamba Adam na Hawa wamezuiliwa wasiweze kutumia? Alijuaje? Imenitafakarisha sana, na nafikiri hata wewe inaweza ikakutafakarisha. Lakini katika kutafakari nimekuja na mambo kama 4 ambayo nafikiri na wewe yanaweza yakakupa mwanga. Kwenye Mwanzo 2:16, hapa kwenye Mwanzo 2:16 ni pale Mungu alipotoa agizo ya kwamba matunda mengine yote mnaweza mkala, lakini tunda la ambalo walionyeshwa kwamba hili tunda hamtakiwi kuligusa wala kulitumia kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo walielewa na wakaishi katika mazingira au katika hali ya katazo hilo. Sasa kwenye sura ya 3 tunaona Shetani anaibuka, anamuuliza Hawa ya kwamba je, ni kweli Mungu amewakataza msile tunda hilo? Sasa katika kutafakari jambo hilo, nimekuja kugundua ya kwamba ukimwangalia Shetani ni kiumbe ambacho Mungu alikiumba na ni kiumbe ambacho Mungu amekiumba kikiwa na hekima ya kutosha. Hii inatuthibitishia kwenye Ezekiel 28:12-15. Ni aliumbwa katika hali ya hekima ya hali ya juu sana. Na ndiyo maana unaona hata kwenye maandiko huku chini, wakati anakuja kuwatokea Adam na Hawa, Shetani anasema kwamba nyoka alikuwa ni mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Kwa maana nyingine, Shetani alikuwa ni mwelevu. Lakini uelevu wake ule, ona jinsi ambavyo alikuja kumdanganya Eva ili aweze kuvuruga mfumo ambao Mungu alikuwa ameuweka. Na anaingia kwa swali. Sasa katika kutafakari kwangu nikagundua ya kwamba Shetani alianza kwanza kupeleleza, hakukurupuka. Alianza kupeleleza, akafanya upelelezi wa kina, na akatumia mawakala, maagenti wake ambao ni mapepo, ambazo ni nguvu za giza, akatumia. Kwa hiyo wakati Adam na Hawa maisha yalivyozidi kuendelea, kumbe Shetani alikuwa anaendelea kufanya upelelezi ya kwamba huyu mwanadamu ni wapi niweze kumkamata. Na ndicho ambacho hata leo hii bado anakifanya katika maisha yetu ya kila siku ambayo tunayaendesha, tunaingia na kutoka. Kumbe yeye anatega mawakala, anaendelea kufanya upelelezi, ni wapi aweze kukushika, ni wapi aweze kukukamata. Na mwisho wa siku akipata gap, ndio maana unaona anaweza akammaliza mtu kabisa, akajikuta na haribikiwa. Kosani yangu hapa ni nini basi? Ya kwamba hakuwa na uhakika kwamba ule mti ni kweli Mungu alikuwa amewakataza Adam na Hawa wasitumie. Lakini akaja kwa mtego wa hali ya juu sana, very tricky. Akaja kwa mtego wa hali ya juu sana, akamuuliza yule mwanamke, je, ni kweli? Unaona? Kwa hiyo anataka apate udhibitisho kutoka kwa mwanamke ya kwamba ni kweli au si kweli. Ndio maana akasema kwamba ni kweli Mungu amewakataza msile tunda hilo. Unaona? Sasa Eva akajirahisi,
hakujua kwamba ni triki ya shetani, akajirahisi, akasema ni kweli kabisa, Mungu ametukataza na haturuhusiwi kabisa kabisa. Sasa shetani alipopata confirmation, shetani alipojua kwamba okay, kumbe ni kweli Mungu amewakataza, kwa hiyo akatengeneza namna ya kuhakikisha kwamba Adamu na Hawa wanakula lile tunda ili waweze kukosana na Mungu. Akatengeneza mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba Adamu na Hawa wanakula tunda, na wakishakula tunda wanapoteza utukufu wa Mungu, wanapoteza kile kitu ambacho Mungu alikuwa amewapa, wanapoteza kabisa. Maana yangu hapa ni nini, ndugu yangu? Kuna maisha ambayo Mungu ametupangia tuishi, na kuna vitu ambavyo kwenye hayo maisha ambayo Mungu ametupangia tuishi, kuna makatazo ambayo Mungu ameyasema, ameyakataza, ya kwamba katazo hili au jambo hili hauruhusiwi kulifanya, na utakapolifanya utapoteza mfumo wako wa maisha, utapoteza kibali, utapoteza neema ambayo ilikuwa iko juu yako. Sasa adui anapokuja kwako, anaangalia nini ambacho Mungu amekupa, anakifanyia upelelezi kwa kutumia mawakala, anakifanyia upelelezi. Akishagundua kwamba Mungu amekupa kitu fulani, jambo linalofuata anajiuliza kwamba je, kati ya hicho ambacho Mungu amekupa kama potential ili uendeshe maisha yako, ni miko gani ambayo Mungu amekukataza, au ni mambo gani ambayo Mungu amekukataza? Akisha gundua kwamba Mungu amemkataza jambo hili na jambo hili na jambo hili, unaona Mungu au unaona shetani anakulazimisha, anatengeneza mikakati kimya kimya, kidogo kidogo, ili uweze kuhakikisha kwamba unafanya yale ambayo Mungu amekukataza usiyafanye. Ona, ukitaka kulithibitisha hili, angalia kipindi kile cha Samsoni. Samsoni aliambiwa na mama yake ya kwamba hauruhusiwi kunyoa nywele zako, hauruhusiwi kabisa. Na shetani akadaka, akajua kwamba huyu mtu atakaponyoa nywele nguvu zake zitakuwa zimeisha. Kwa hiyo akamtumia mawakala, akamtumia Delila yule mwanamke, na mwisho wa siku akamshawishi mpaka Samsoni akasema, mimi nguvu zangu ziko kwenye nywele, nitakaponyolewa nywele basi mfumo wangu wa utendaji kazi utakuwa umeishia hapo. Na unaona Delila akafanya vile, wakamnyoa nywele, na hatima, mipango na mikakati ya Samsoni ikawa imeishia pale. Na tunaona ndoto na maono makubwa aliyokuwa nayo yakawa yameishia pale. Kilichosababisha ni nini? Ni kwamba adui alitafuta ni kipi ambacho Mungu amemkataza. Hata leo hii adui kwenye maisha yako anatafuta kile kitu ambacho Mungu amekukataza usikifanye. Yeye anakutengenezea mazingira ya wewe kukifanya, na utakapokifanya hicho kitu, unaona mfumo wako wa maisha unabadilika ghafla. Unaona mambo yanaanza kupotea.